Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sharif Muhammad Mseji Chef Mseji Hussein Awad Chatri. Ni mzaliwa wa Old Town. Umri wangu mpaka sasa ni miaka 69. Kiwanja hichi twakijua kama kampuni ya Mombasa. Wanasiasa wote wampita hapa. Hiki kiwanja watu kina Sheikh Abdul Nasir akitetea CPP kilikuwa kikijaa mpaka barabarani. Tunaona wanasiasa wengi wakiongea hapa. Kikamalizwa na wanasiasa mwisho kina Said Ahmed, kina Sharif Nasiri. Mtu wa mwisho kuzungumza hapa ni ndugu yetu gavana wetu Ali Hassan Joho, pia ameongea hapa kama gavana wa mji wa Mombasa. Ameongea hapa wengi, kisha kukatengenezwa kule ikawa Uhuru Kenyatta ataka kuja ikawa iwe ni mahali ambapo kwamba Kenyatta akiingia ama president akiingia hiyo ni mahali pafanywe match nini wa Bema Suluti hapa, kisha ikaondolewa hii ground. Ilitiwa maji ikatiwa kila kitu, ikasema itafanywa garden, itafanywa, hakuna kitu kimefanywa. Kwa hakika ground yetu hii inaharibiwa na hawa machokora, ndio wanaoharibu hii ground, si watu wengine. Wazaana humu, walaliana humu, bangi hapa, unga hapa, kila kitu hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Horani Yusuf, ni mama mtawa hapo Kibokoni. Nimefurahi sana kuona leo tuweka jiwe la msingi hichi kiwanda. Manake kuna watoto wetu hapa tazama boli, watakuwa teza vizuri. Kuna sherehe zetu za Kiislamu tutakuwa tufanya vizuri na patakuwa pazuri sana. Itakuwa kuna hifadhika hapa mahali na patakuwa hapa laliwi tena. Na patakuwa ni pazuri inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie tuweke jiwe letu kwa uzuri hapa, tuendeleze mambo yetu sote. Asante ni sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina langu ni Nawaz Khan, mimi ni mzaliwa hapa Makadara na nimekulia hapa. Na kwa ufupi, hili jambo tulilitarajia kwa siku nyingi na leo inshallah tutaweka msingi hapa. Na tuombeane Mungu jamani, tuweze kuwa pamoja, tuwe na umoja ili mambo yetu yatimie. Shukran na jazakumullahu khairan. Kwa majina naitwa Hadija Kasim, mkaaji wa Old Town. Sisi kina mama tuna furaha na kutoa pongezi kwa huu mradi kufanyika. Ni stara kwetu sisi kama wakina mama kukiwa na shughuli kutumestirika. Pia ni kusekiwa huu uwanja kwa mambo mingi mabaya, kama uasharati mwingi wafanyika katika huu uwanja. Sasa sisi tumefurahi zaidi na zaidi huu mradi kutokea. To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.